Katika chumba cha nani lipo kaburi la Mtume Muhammad SAW? Katika chumba cha Bi Aisha radhiallahu anha. Nani wa kwanza aliyekunywa maji ya Zamzam? Hazrat Ismail. Misikiti ipi imetajwa katika Qur'an tukufu? Mitatu: Masjid Halan na Masjid Aqsa, Masjid Dhalan. Jambo gani japo ni halali lakini Mwenyezi Mungu hapendi kulifanya? Sawa. Mwenyezi Mungu alimjaribu nabii gani kwa ugonjwa? Nabii Ayubu alayhi wasallam. Wakati gani dua hukubaliwa sana? Wakati wa sajida, wakati wa tahajjud inapotolewa adhana na katika hali ya sajida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya umra mara ngapi? Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani, mwa himaya ya Rabbana, tukiombe shufa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na utaratibu wa kuulizana maswali. Kabla sijaanza kuuliza, mwanafunzi niliye naye naomba ajitambulishe kwanza. Kwa majina naitwa Halima Elemia toka tawi la Mwokozi. Mambo gani Qur'an tukufu imehimiza mara 700? Muomba Mungu na kutumia akili. Swali gani la kwanza tutaulizwa siku ya kiyama? Tutaulizwa kuhusu sala. Taja lakabu ya Nabii Musa alayhi salam. Kalimullah. Alimullah maana yake nini? Anayeongea na Allah. Taja lakabu ya Hadhrat Ibrahim alayhi salam. Allah. Nini maana ya Khalilullah? Rafiki wa Allah. Nabii yupi anaitwa ya Habibullah? Hazrat Mtume Muhammad. Nini maana ya Habibullah? Penzi cha Allah. Kwa nini Qur'an tukufu haiwezi kubadilika kama vitabu vingine? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anailinda. Wanadamu walijifunza kwa nani kuzika maiti zao? Kufanya mambo yote yanapaswa kwa kuhiji mbali na tarehe za hija, ibada ile inaitwaje? Umla. Hukumu ya kusali sala ya jeneza ipo katika sura gani? Sura Tauba. Katika nchi gani Waislamu wako wengi? Indonesia. Ni nani kiongozi wa manabii wote? Hazrat Muhammad sallallahu. Ni nani nabii wa mwisho kwa wana wa Israeli? Hazrat Isa alayhi. Hazrat Shuaib alayhi salam alitumwa katika mji gani? Madian. Nabii yupi alitumwa kwa watu wa Adi? Hazrat Hud alayhi wasallam. Ushindi wa vita vya Khaybar ulipatikana kwa sababu ya nani? Hazrat Fatima radhiallahu anha alikuwa nani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taja jina baba yake Hazrat Yusuf alayhi salam. Hazrat Yaqub alayhi wasallam. Taja jina la babu yake Hazrat Yusuf alayhi salam. Hazrat Ishaq alayhi wasallam. Taja jina la kitukuu wa Hazrat Ibrahim alayhi salam aliyekuwa nabii. Hazrat Yusuf alayhi wasallam. Hazrat Yusuf alayhi salam alikuwa na ndugu wangapi? 11. Hazrat Yusuf alayhi salam alikuwa na ndugu wangapi upande wa mama? Mmoja. Hazrat Musa alayhi salam alikwenda wapi alipotoka Misri? Madian. Taja jina la nduguye Hazrat Musa alayhi salam aliyekuwa nabii. Hazrat Harun alayhi wasallam. Taja jina la nabii ambaye mke wake na mwanae hawakumuamini. Hazrat Nuh alayhi wasallam. Allah mtukufu alimwagiza nini Nabii Nuhu atengeneze? Safina meli kubwa. Kitabu gani kinaitwa sahihi baada ya Qur'an tukufu? Sahihi Abu Bakr. Dhambi gani ilimpelekea mpaka shaitan ameitwa shaitan? Kiburi. Saifullah maana yake nini? Panga wa Allah. Ushindi wa Maka ulitokea mwaka gani? 20 Ramadhani 8 Hijri. Mwaka gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hija? Mwaka wa 10 Hijri. Ruhul Amin ni lakabu ya nani? Malaika Jibril. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa kwenye itikaf siku ngapi? Siku 10 za mwisho wa Ramadhani. Nini maana ya Lailatul Qadr?
usiku wa heshima. Nani hapaswi kufunga saumu ya Ramadhani? Wasafiri, wagonjwa, wazee, dhaifu na watoto na kadhalika. Je, mwanamke mjamzito au anayenyonyesha anatakiwa kufunga saumu? Hapana, anahesabiwa kama mgonjwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafuturu kwa chakula gani? Tende. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapiga mswaki mara ngapi kwa siku? Mara 5. Nani alisema Lailatul Qadr ina heshima zaidi kuliko miezi 1000? Qur'an tukufu ilianza kuteremka siku gani? Siku ya Lailatul Qadr. Siku gani Waislamu wanasherehekea Eid al-Adha? Tarehe 10 ya Dhulhijja. Waislamu wanachinja wanyama kufuata sunna ya nani? Hadhrat Ibrahim. Nani anapaswa kuigwa kwa kila jambo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume gani hakuwa na baba mzazi? Hadhrat Isa Yesu Kristo. Nini maana ya neno Israeli? Mpiganaji wa Allah. Nani anaitwa Israeli? Hadhrat Yakubu alaihi wasallam. Mwezi wa kwanza wa Kiislamu unaitwaje? Muharram. Mwezi wa pili wa Kiislamu unaitwaje? Safar. Mwezi wa tatu wa Kiislamu unaitwaje? Rabi. Mwezi wa 7 wa Kiislamu unaitwaje? Rajab. Mwezi wa 8 wa Kiislamu unaitwaje? Shaban. Mwezi wa 9 wa Kiislamu unaitwaje? Ramadhani. Mwezi wa 10 wa Kiislamu unaitwaje? Shawwal. Mwezi wa 11 wa Kiislamu unaitwaje? Dhulqa'da. Mwezi wa 12 wa Kiislamu unaitwaje? Dhulhijja. Kabla ya sala ya Muislamu anatakiwa kufanya nini? Muislamu anatakiwa kuchukua udhu. Sura gani ya Qur'an tukufu ina jina la mwanamke? Sura Maryam. Nchi gani imetajwa katika Qur'an tukufu? Misri. Sura ipi ni sura ndefu ndani ya Qur'an? Sura Al-Baqarah. Masjid an-Nabawi uko katika mji gani? Madina. Sura gani inasomwa katika kila rakaa? Sura Al-Fatih. Mtume gani alitupwa kwenye moto lakini alitoka salama? Hadhrat Ibrahim. Nabii gani alitupwa kwenye moto na mama yake? Nabii Musa alayhi wasallam. Maneno gani Muislamu anatakiwa kutamka kabla ya kuanza kazi? Bismillah. Katika vita gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijeruhiwa? Fimbo ya Musa alayhi salam ilikuwa inageuka kuwa kiumbe gani? Nyoka. Taja jina la kisima ambacho chanzo chake ni Hadhrat Ismaili na mama yake. Zamzam. Ayatul Kursi ipo katika sura ipi? Sura Al-Baqarah aya 256. Sawa. Waislamu wanasherehekea Eid gani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Eid Fitr. Waislamu wanachinja katika Eid ipi? Eid Adha. Taja jina la usiku ambao ufunuo wa kwanza wa Qur'an tukufu ulianza. Usiku wa Lailatul Qadr. Sura ipi ndani ya Qur'an tukufu inaitwa sura Tauhid? Sura Kulla. Aya ndefu ya Qur'ani imeandikwa wapi? Ndani ya sura Al-Baqarah aya 284. Sura ipi ni ya kwanza ndani ya juz ya mwisho ya Qur'an? Sura An-Naba. Sala gani inasaliwa usiku nyakati za mwisho? Sala ya Tahajjud. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimiza kusoma sura gani kabla ya kulala? Sura Al-Mulk au sura 3 za mwisho. Nabii yupi alikuwa anahubiri katika kaumu yake kwa kutumia usafiri wa ngamia? Nabii Saleh. Watu nabii. Taja jina mama yake Nabii Ismaili alayhi salam. Hadhrat Hajra. Taja jina mama yake Nabii Ishaq alayhi salam. Hadhrat Sara. Hadhrat Sara na Hadhrat Hajra walikuwa nani? Walikuwa watu nabii gani? wa Nabii Ibrahim. Sawa, nabii gani alikuwa mfalme wakati wake? Nabii Sulaimani na baba yake Daudi. Mkuu wa malaika anaitwa nani? Hadhrat Jibril. Kabla ya Kaabatullah Waislamu walikuwa wanaswali kuelekea wapi? Baitul Muqaddas ulioko Palestina. Mwenyezi Mungu aliumba kiumbe gani mwanzoni? Samaki. Dhambi kubwa ni dhambi gani? Kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Sala zipi hazina adhana? Sala ya tahajjud, sala ya Eid na sala za Jumaa. Sala zipi haisomi iqama? Sala za nafali, sala za Eid na sala ya Jumaa. Sura gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma kila Ijumaa? Sura Al-Kahf. Mwanamke yupi atakuwa kiongozi wa wanawake wote siku ya Kiyama? Hadhrat Fatima radhiallahu. Nitajie jina la kalenda ya Kiislamu. Hijri.
nabii gani alikuwa anataka kumuona Allah mtukufu kwa macho? Nabii Musa. Ni ipi sababu kubwa inayowapelekea watu katika jahannam? Kutumia ulimi vibaya, yani kuongea vibaya. Sala ipi haina sajida? Sala ya tahajjud. Kwa nini sala ya jeneza haina sajida? Kwa sababu maiti huwekwa mbele. Kwa tafsiri ya aqimu salata wala takunu minal mushrikin. Swalini sala wala msiwe miongoni mwa washirikina. Kitendo kipi kitampeleka mtu peponi? Kusali sala 5 kwa mnyenyekevu. Wakati gani Mungu anakuwa karibu na mtu anayesali? Wakati wa sajida. Tendo gani linapendwa na Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa? Kusalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sala ya tahajjud usaliwa kabla ya sala ipi? Sala ya alfajr. Sala ipi yote ni ombi? Sala al-Fatiha. Muislamu akisahau jambo katika sala, akizidisha au kupunguza, anatakiwa afanye nini? Anatakiwa afanye sajda sahau kabla ya kutoa salamu. Sajda sahau ni nini? Kusujudu mara 2 kabla ya kutoa salamu. Funguo ya peponi ni nini? Kusali sala 5 ni funguo la pepo. Allahu Akbar usoma mara ngapi katika adhana? Mara 6. Katika chumba cha nani lipo kaburi la Mtume Muhammad SAW? Katika chumba cha Bi Aisha radhiallahu anha. Nani wa kwanza aliyekunywa maji ya Zamzam? Hazrat Ismail. Misikiti ipi imetajwa katika Qur'an tukufu? Ni 3: Masjid Halal na Masjid Aqsa, Masjid Dhalan. Jambo gani japo ni halali lakini Mwenyezi Mungu hapendi kulifanya? Sala. Mwenyezi Mungu alimjaribu nabii gani kwa ugonjwa? Nabii Ayubu alayhi wasallam. Wakati gani dua ukubaliwa sana? Wakati wa sajida, wakati wa tahajjud inapotolewa adhana na katika hali ya sajida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya umra mara ngapi? Mara 4. Katika vita gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivunja jiwe kubwa lililoshindikana na masahaba? Katika vita vya Handaq. Nani alikufa shahidi katika vita vya Karbala? Khalid bin Yazid. Nani aliuawa shahidi katika vita vya Karbala aliyekuwa mdogo sana? Ali Asgari aliyekuwa na miezi 6. Taja jina la farasi wa Imam Hussein radhiallahu anhu. Dhul-Qada. Sawa. Je, tunaweza kusoma aya za Qur'an katika sajida? Hapana, imekatazwa. Kwa nini tumekatazwa kuisoma Qur'an tukufu katika sajida? Kwa sababu mdomo unaosoma aya ya Qur'an unagusa ardhi. Kwa hiyo hatakiwi kusomwa katika hali hii. Mtume Muhammad SAW alikutana na manabii wangapi katika safari ya Miraj? 8. Mtume Muhammad SAW alikutana na nani katika mbingu ya kwanza? Hazrat Adam alayhi wasallam. Mtume Muhammad SAW alikutana na nani katika mbingu ya pili? Hazrat Idris na Hazrat Yahya alayhi wasallam. Mtume Muhammad SAW alikutana na nani katika mbingu ya tatu? Hazrat Harun alayhi wasallam. Mtume Muhammad SAW alikutana na nani katika mbingu ya 4? Hazrat Yusuf alayhi wasallam. Mtume Muhammad SAW alikutana na nani katika mbingu ya 5? Hazrat Harun alayhi wasallam. Mtume Muhammad SAW alikutana na nani katika mbingu ya 6? Hazrat Musa alayhi wasallam. Mtume Muhammad SAW alikutana na nani katika mbingu ya 7? Hazrat Ibrahim alayhi wasallam. Baada ya mbingu ya 7 Mtume Muhammad SAW alienda wapi? Alienda katika sehemu yenye utakatifu na ulimwengu unaoitwa Sidratul Muntaha. Mtume Muhammad SAW alipewa zawadi gani alipofika Sidratul Muntaha? Alikutana na ara mtukufu, alizawadiwa saratani. Zamzam maana yake ni nini? Usimwagi. Ni nini sunna ya Mtume Muhammad SAW siku ya Ijumaa? Kupiga mswaki, kuoga na kukata kucha na kusoma sura al. Nabii yupi alitumia kalamu mara ya kwanza? Nabii Idris. Masjid Al-Aqsa iko katika nchi gani? Palestina. Ukimpatia chakula cha daku au chakula cha futari utapata ujira gani? Utahesabiwa kama na wewe umefunga saumu. Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana, fadhila na stahani na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani
tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo khatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.